huyu Masengeli umeona vile anafanya. Mwenzake huko wa Kilifi amevuta hivyo hivyo. Wako na ujeuri mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Hii ni Kenya gani? Sisi wa Kenya hatukubali hayo maneno ya Masengeli kabisa. Tunataka siku zake zikiisha zile amepewa na koti afungwe na achishwe kazi. Kidiki huwezi kuwa state man wa Mount Kenya. Umepewa CS. Concentrate na CS. Umefanyia wa Kenya kazi ndio upewe hiyo kazi ya kingpin ya Mount Kenya. Mnatukonganisha, mnataka kutuambia amujui ni nini kinaendelea Kenya. Sasa wanachukua vijana wetu wanapeleka huko Uarabuni. Uarabuni wakija wanakuja wakiwa kwa sanduku. Ruto ana mpango wa kuuza nchi ya Kenya. Na alianza kitambo. Hatutakubali katika nchi ya Kenya mtu asimame hapo aseme mimi nitauza kiwanja, nitauza port. Na hujaongea na raia, hujahusisha wa Kenya. Wewe unavaa urudi mashinani. Na tumeona hii kampuni ya ndani ni yako, ulienda ukarejesta huko Dubai. Umeenda ukarejesta huko Dubai kisha ukaleta muhindi akuje nayo hapa Kenya. Kwa nini niseme hivyo? Ati hiyo kampuni ilirejestiwa na wiki mbili. Wiki mbili kampuni kuingia Kenya na kurejesta wiki mbili. Ina maana kwamba unakibishana na familia ya Moi, ya Kenyatta na ya Odinga na uwezi wafikia. Kwa hivyo kampuni ya ndani tunajua si muhindi anakuja. Kampuni ya ndani ni Ruto mwenyewe ananunua hiyo kampuni. Ndio ananunua kiwanja. Kwa hivyo Wakenya mkuwe macho sana, msilale.